بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. ربي يسر وأعين يا كريم بجاه محمد النبي العظيم. اللهم سهل، اللهم وسع مدارك عقولنا للفهم عنك يا أكرم الأكرمين. اللهم وسع مدارك عقولنا للفهم عنك يا أكرم الأكرمين. اللهم وسع مدارك عقولنا للفهم عنك يا أكرم الأكرمين. يا رب صل على النبي المصطفى صلاة تكون لنا أمانة. الحمد لله. Kalada yetu ya Jumatatu kueleza machache kulingamana na sisi wenyewe ni madhaifu katika ilmu, ni madhaifu katika ilaqa yetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ilaqa yetu na ibada, lakini inshallah Mungu kwa baraka ya sira ya Mtume Muhammad atufungulie inshallah katika upande wa ibada. Atufungulie katika ilmu futuha al-arifin bijahi khairi al-anbiya wal mursalin. Sio kwamba sisi na Mungu ni shahid ala maqul kuwa tuna ilmu au tuna ilaqa tuko karibu na Mtume, la, lakini inshallah kwa baraka ya hii kikao inshallah Mungu atusikitikie. Na kwa baraka hizi siku 10 al-fajr wa layali 10 inshallah Mungu atusikitikie. Mungu atuangalie kwa jicho la rahma. Mungu atusamehe madhambi yetu. Inshallah Mungu atujalie hissan wa ma'nan, tufuate khatwa za waliofuata mashekhe zetu kama alivyowapa wao. Inshallah Mungu atupatie na sisi. Yeye amewapa ilmu, amewapa wara, amewapa zuhud, amewapa kila kitu, alaysa kadha. Lakini alfaqiru ila Allah, alabdu dhaifu, alabdu almudhnib hatuna, lakini inshallah Mungu atatupatia. Mungu inshallah na sisi atatufungulia. Kalada tumesema kwa kuendelea na nini? Sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sira iliyopita tumeeleza nini? Ad-dawlatu ar-rumaniyatu, alaysa kadha? Na tukaona hali walioko nayo kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo inshallah tumependa tueleze halu dawlati al-farisiyati. Madha? Dawlati al-farisiyati. Kwa sababu tumesema katika darasa iliyopita kwamba hizi ndiyo daula mbili ambayo ndiyo ilikuwa ilomiliki nusu ya ardhi. Warumi wamemiliki nusu ya ardhi na nusu sehemu iliyobakia imemilikiwa na Wafursi, alaysa kadha? Lakini tukaona akhlaqi za Warumi, alaysa kadha? Akhlaqi ambayo kwamba ilikuwa sio mzuri. Na vile vile leo tumependa kueleza halu dawlati al-farisiyati qabla al-bi'thati an-nabawiyyati, hali ya daula ya Kifursi kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad.
نقلت هذه المعلومات nimenakili hizi maalumat ambayo leo tumependa kuwaelezea min kitabi asirati an-nabawiyya au asiratu an-nabawiyya lidoktor Ar-Raghib As-Sarjani. Ndiyo hii faida au kueleza hali ya dola ya Kirumi tumenakili kwake. Mafhum? Asiratu an-nabawiyya lidoktor Ar-Raghib As-Sarjani. Sheikh kama huyu ndani ya hichi kitabu chake Asiratun Nabawiyatu asema intasharat fi dawlatil farisiyati, imeenea imetangaa katika daula ya Kifursi, qadiyatun muz'ijatun jiddan, qadiya ambayo ni yenye kukera sana. Sawa? Tabia yenye kukera sana, akhlaq yenye kukera sana. Sikiliza hii kadhia ambayo yakera. Kama kweli wewe una imani, ukisikia hii kadhia utakereka nayo na utaudhika. Sawa? Lakini lazima uwe na sifatul insaniya. Kama kweli una sifa binadamu, ukisikia hii kadhia na tabia utaudhika. Wahia qadiyatu nikahil maharimi, nayo ni kadhia ya kuoa maharim. Kuoa nani? Maharim ni watu gani? Ni watu ambayo wewe hufai kuwaoa, ndio wanaitwa al-maharim. Tuko pamoja jamaa? Kama mfano kumooa mtu mamake, kumooa dadake, kumooa shangazi. Unajua shangazi? Shangazi ni nani? Yani yule mwanamke na babako mandugu. Sawa? Hii kadhia jamaa asiyakera. Wewe kumooa mamako, kumooa dadako, kumooa shangazi. Mafhum? Wa hadha shay'un رغم بشاعته إلا أنه كان منتشرا في الدولة الفارسية. Na hili jambo pamoja na kuenea kwake, pamoja na uchafu wake, illa annahu kana muntashiran fi dawlati al-farisiyya, ilikuwa imeenea sana, imetangaa sana katika daula ya Kifursi. Na hao ndio watu wanaodai superpower bwana katika ulimwengu. Superpower ulimwengu leo, mtu amoa mamake, amoa dadake, amoa shangazi. Tuko pamoja jamaa? Faqad kana ar-rajulu yatazawwaju min ibnatihi au ukhtihi au ummihi, ikawa mtu amoa min ibnatihi, amoa binti yake alotokamana na mgongo wake, au ukhtihi, au dadake, au ummihi, ya salam, au mamake. Tuanda kumuoa mamake akalala na yeye, waliyadhu billahi. Hal hadhihi insaniyatun? Je, huu ni binadamu? An yatazawaja ar-rajulu min ibnatihi wa ukhtihi wa ummihi. Je, huu ni binadamu mtu kumooa mamake, kumooa dadake, kumooa nani mwingine, shangazi? Huu ni binadamu? Tusemi Mungu inshallah atupatie hidayah, lakini saa nyingine mtu kwa hayawani ni afadhali zaidi, kwa sababu hata katika hayawani wanaambiwa al-iblu la yarkabu umma, ngamia hapandi mamake kabisa. Moja katika wanyama ambao hawapandi mama yao nani? Ngamia. Ndio hata Mungu akampigia mfano, afala yanduruna ila al-ibli, hapandi kabisa, mpandi mamake. Sasa hawa afadhali hayawani. Tuko pamoja jamaa? Kibarul qaumi wa sigharuhum fi dhalika sawa'un. Na hili sio jambo ambalo linafanywa tu labda na watu fulani ambao labda ndio wakubwa katika
mji kama ule au nchi kama ile ya Kifursi, labda wanaofanya ni wale wafalme tu, wakubwa na wadogo wote wanafanya jambo hili. Ni maana wenye cheo na wasiokuwa na cheo pia wanafanya hili jambo la kumwoa mama dadake mtoto wake. Tuko pamoja jamaa? Fa Kisra, basi huyu Kisra ni nani? Kila anomiliki mji wa Fursi anaitwa jina lake, ana jina lingine la kando, lakini anaitwa Kisra. Anaitwa Kisra. Mfano anomiliki Misri anaitwa mfano Firaun. Fahamu? Pamoja jamaa? Leo tu anomiliki ambao atakuja kuwa kiongozi hapa Kenya anapewa jina la Ar-Raisu. Alaysa kadha? Lakini ile Ar-Raisu jina lake, nasikia Rais Ruto, sio? Lakini ile raisi ni jina la laqab, mtu anaotawali. Hata wakati wa nyuma mtu akitawali sehemu za Habasha, Ethiopia, anaitwa An-Najashi, lakini huwa ana jina lake. Ile Najashi ni laqab ya mtu anomiliki au ambao kwamba ni kiongozi wa ile sehemu. Sawa? Fa Kisra, basi huyu Kisra ambao alikuwa kila anaotawali sehemu kama hiyo anapewa jina gani jamaa? Yumkinu an yatazawwaja ayya wahidatin fil mujtama'i kulli, yawezekana huyu kumwoa yoyote katika ile nchi yake, aweza kumwoa yoyote huyu. Kwa pamoja jamaa? Waqad waqa'a min Yazdajarda athani Kisra Faris annahu tazawwaja min ibnatihi thumma qatalaha. Kuna mtu anaitwa Yazdajard, na pia huyu ni mmoja katika waliomiliki au waliotawali sehemu kama ile. Sawa jamaa? Annahu tazawwaja min ibnatihi, huyu alimoa binti yake, thumma qatalaha, kisha kamuua. Alimoa nani jamaa? Binti yake alomzaa mwenyewe. Angalia kwanza, uhaiwani wa kwanza ni kumuoa binti alomzaa, kisha thumma qatalaha. Hakutosheka kwamba amemuoa tu, kisha pia akamuua. مفهوم يا إخوان؟ ماذا نقول؟ كذلك بهرام جبين. kuna mtu anaitwa Bahram Jubayn, wa huwa ahadul akasirati, na huu ni moja katika wale waliokuwa wakiitwa Kisra. Sawa? Akiitwa nani? Kisra, lakini jina lake anaitwa Bahram Jubayn. Kana mutazawwijan min ukhtihi, na alikuwa alimoa nani? Wa ba'dhum kana yatazawwaju umma, na baadhi yao walikuwa wakioa nani jamaa? Mama zao. Hili jambo ilikuwa halipendezi kabisa ya ikhwata al-Islam. Hata watu walikuwa wasikia Wafursi kama hawa, mtu anamuoa mamake, anamuoa dadake, anamuoa nani? Mtoto wake, sijui shangazi. Hili jambo hata watu walikuwa wakiudhika nao. Dhalika annahum kanu yaf'alun, lakini pamoja na hayo walikuwa wakifanya nini? Wakilifanya jambo kama hili jamaa. Tuko pamoja? Hii ni kadhia mbaya sana, mtu kumwoa binti yake au mamake au shangazi au yoyote. Wewe mtu ambao unamfikiria mimi sifai kumwoa, wao walikuwa wakiwaoa. Na ukitaka kujua hali ya ulimwengu wakati kama ule, soma hadithi ya Mtume Muhammad. Amepokea al-Imam Muslim kutoka kwa mtu anaitwa Iyadh ibn Himar, annahu sallallahu alayhi wasallam qala dhata yawmin fi khutbati. Mtume alisema siku moja katika khutba yake, ni ndefu ile khutba, lakini tunachukua mahalu shahid, sehemu ambayo yafanana na sehemu tulionayo. Akasema, wa inna Allaha nadhara ila ahli al-ardi. Madha?
Mwenyezi Mungu ametizama ila ahli al-ardhi, tueni lugha pamoja, hakutizama sehemu moja au sehemu nyingine akawacha. Nadhara ila ahli al-ardhi, madha amewatizama watu wote walioko ardhini. Sawa? Famaqatahum arabahum wa ajamahum, Mola alipokuja kuwatizama watu wote walioko ardhini, kisha famaqatahum arabahum wa ajamahum, akawakasirikia Waarabu na wasiokuwa Waarabu wote wakakasirikiwa. Sawa jamaa? Na hapo tumesema ni kabla ya kutumilizwa nani? Illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa baqiya, watu wachache kutokamana na ahli alkitab. Sawa? Ahlul kitab hao ambao hawajalaniwa, watu gani? Ni waliofuata Injili ya asili na Taurati ya asili. Hao hawakukasirikiwa na Mola kwa sababu umeshika ile Injili ya asili na Taurati. Tuko pamoja jamaa? Lakini wengine wote waliobakiwa wamekasirikiwa na Mola. Sawa? Qila sababu maqtillahi ala ahli al-ardhi huwa kathratul maasi. Madha? Sababu ya Mungu kuwakasirikia watu wote waliokuwa ardhini, sababu ilikuwa maasi. Alipowatizama watu wote wako katika maasi. Sawa? Watu wote wako katika uharibifu. Sisi tuweni pamoja. Sababu ya kukasirikiwa nini jamaa? Mungu anatizama kila sehemu, anakuja nchi fulani hapa, watu wote wako katika maasi. Sawa? Wa inna Allaha nadhara ila ahli al-ardhi famaqatahum arabahum wa ajamahum. Na sababu ya kukasirikiwa tumesema huwa kathratul maasi. Watarikhu yu'idu nafsahu. Madha? Na tarikhi yaregesha nafsi yake, yarudisha nafsi yake. Maanake nini? Tarehe huwa inajiregelea. Sawa jamaa? Mathalan ikiwa wale wamefanya maasi na sisi tukifanya maasi, idha waqa'a an-nasu fima waqa'u sabiqan lan yanfa'ahum al-intisabu ila al-islam. Ikiwa watu watatuka, watakwenda kufanya yale ambayo kwamba imefanywa na walotangulia, si walifanya maasi ya jamaa, katharatul maasi ndio kawa sababu ya kuangamizwa, sio? Na sisi tukiendelea kufanya maasi, ule Uislamu ambayo tuko nayo haitotufaa. Sawa? Kama walivyoangamizwa wao, Mungu si ni adil jamaa? Na sisi tutaangamizwa. Sawa? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa man batta'a bihi madha amalu lam yusri' bihi nasabu. Wa man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi. Sisi hatuna ufasaha kwa tafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilmu ya kutafsiri hadithi ya Mtume Muhammad, lakini ulama wakasema ay man kana amaluhu naqisan lam yulhiqhu nasabuhu bimartabati ashabil a'mali. Sawa? Ay man kana amaluhu naqisan, yoyote ambaye kwamba amali yake ina upungufu, ibada yake ina upungufu, ana maasi zaidi kuliko ibada. Sawa? Lam yulhiqhu nasabuhu, ile nasaba yake alionayo haitomkutanisha yeye bimartabati ashabil a'mal, kwa daraja ya wale waliofanya a'mal. Tupo pamoja? Maana yake mimi nasaba yako mashaallah, tuseme anta min ahli baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wenye daraja kama hao? Lakini ile nasaba, ikiwa wewe amali yako ina upungufu, ni hatari. Angalia tu mfano, kuna mtu leo amelaniwa kwenye Qur'an. Nani huyo? Tabbati yada Abu Lahab. Ni nani? Ni ammi yake Mtume tu sallallahu alayhi wasallam.
babake mtume anaitwa Sayyiduna Abdullah bin Abdul Muttalib, sio? Na Abu Lahab babake ni Abdul Muttalib. Lakini alipomkhalifu mtume na kumpiga vita mtume Muhammad akalaaniwa na kesho ataingia katika moto wa jahannam. Mungu hakuangalia huyu ni nasaba ya mtume. Sawa? Ikiwa hawa hawajaangaliwa, je, sisi tutaangaliwa? Ndio mimbabi aula. Mafhumu? Ndio mimbabi ala ishara, lakini Mungu atustiri. Sawa jamaa? Lakini sababu ya Mungu famaqatahum arabahum wa ajamahum kwa wakati kama ule ilikuwa ni nini jamaa? Kathratul maasi. Alaysa kadha? Mtu anamuoa mamake atakulala na mama, la ilaha illa Allah. Hal hadhihi insaniyatun jamaa? An yatazawaja ar-rajulu min ummihi wa ibnatihi wa ammatihi. Hal hadhihi insaniyatun? Binadamu kweli? Ndio Mungu sasa, wa inna Allah nadhara ila ahli al-ardhi, akaona utu uko katika maasi ya Sheikh, ila baqaya min ahli al-ardhi, si ndio? Min ahli al-kitab. Lakini ikawa natija famaqatahum arabahum wa ajamahum. Mungu atusalimishe. Amen. Sasa kadhia ya kwanza tuliowaeleza watu hawa walikuwa na kadhia gani jamaa? Nikahul maharimi, kuoa watu ambao wao hawafai kuoa. Wale tuliwataja. Alaysa kadha? Hii kadhia ni mbovu au ni nzuri jamaa? Haya. Tuende kwenye kadhia ya pili kisha tuende ya tatu tumalize. Qala Muzdiq wa huwa ahadul falasifati wal mufakkirin. Amesema huyu Muzdiq, na yeye ni mmoja katika wale watu wanaodaiwa wana mafalsafa, ni katika al-mufakkirin. Nani tumesema Muzdiq, si ndio? Yani ni watu wa kifalsafa wakizungumza maneno yao kwa hikma. Rajulun thaqafiyun, mtu wa kimaendeleo. Rajulun fikriyun, mtu wa kifikra, anaitwa al-mufakkir. Si ndio jamaa? Akasemaje? Inna an-nasa sawasiyatun fi kulli shay'in. Inna an-nasa, watu wote wako sawa sawa katika. Wakanat kalimatuhu dhahiruha jayyidun, hii kilima chake kusema an-nasu sawasiyatun fi kulli shay'in, anasema hii kilma ni nini jamaa? Ni mzuri. Ni nini? Ni kweli watu wote wako sawa. Sisi hakuna tuliopitana daraja, si ndio? Haya maneno ukiangalia dhahiri yake ni nini jamaa? Tumesema na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia anasema maneno kama haya. Rasulullah, tumsalie Mtume. Mtume anasema sallallahu wasallam, الناس سواسية كأسنان المشط. ماذا؟ watu wako sawa sawa kama ile mdomo wa kichana. Unajua kichana? Kichana nini? Kuchana nywele, si ndio? Ile mdomo wake mipishana jamaa. Ndio watu wako hivyo. Lakini Mtume akafadhilisha akasema illa bitaqwa Allah. Anatofautiana kwa. Sasa huyu akasema anaitwa Muzdiq, si ndio? Wa huwa ahadul falasifati wal mufakkirin. Inna an-nasa sawasiyatun fi kulli shay'in, watu wako sawa sawa katika. Wa kanat kalimatuhu dhahiruha madha jayyid, ikawa kilima chake dhahiri yake nini jamaa? Lakini hal hum sawasiyatun fil huquqi wal muamalati, je watu watakuwa ni sawa sawa katika haki na katika muamala? Jawabu ni la. Ati katika haki wawe sawa sawa, ama neno yake inamaanisha hivyo, lakini hawatakuwa sawa sawa wala katika muamala. Lam yurid hadha faqat, yale khatari yake hakutaka hili tu kusema an-nasu sawasiyatun fi kulli shay'in sawa, bal arada sawasiyatan hatta fil mali wan nisa'i, bal akasema watu hata katika mali, katika wanawake wako sawa. Fala yujadu ihtiramu li ayi milkiyatin fil balad,
haipatikani heshima yoyote kwa milki ya mtu yoyote katika mji waliokuwa nayo. Kullu shay'in mubahun linnasi kulliha, yani kila kitu ni halali kwa watu wote. Tutaelewa maana haya maneno. Sikiliza sasa maana yake. Annasu sawasiyatun fi kulli shay'in, alaysa kadha jamaa? Bal arada annasu sawasiyatun hatta fi almal wan nisa. Yumkinu li ayi ahadin an yadkhula ila bayti al-akhari wa ya'khudha min malihi wa nisaihi. Anamaanisha, asema yawezekana mtu yoyote aingie katika nyumba ya mwanzake. Akiingia nyumba ya mwanzake, aende achukue mali ya yule mtu, aende achukue yule mke wa yule mtu. Kwa moja jamaa, yani mtu anaingia kwa mfano leo, mtu aingie pale kwangu achukue, sina pesa sana, au achukue mke wangu. Ndio anaposema, na hakuna kudai Sheikh. فبالطبيعية استفاد الأقوياء من هذا القانون أو من هذا القانون على حساب الضعفاء. Ikawa natija iliyopatikanwa, wale wenye nguvu wamestafidi sana na hii chance, kwamba annasu sawasiyatun fi kulli shay'in, walipata fursa kubwa, golden chance. Lakini wenye nguvu sio madhaifu, sawa? Sasa faida waliopata min wakana ar-rajulu al-qawi, ikawa mtu sasa mwenye nguvu, yadkhulu ala ad-dha'ifi, anaingia kwa yule aliyokuwa nani jamaa? Dhaif, mnyonge. Yaghlibuhu ala malihi wa zawjatihi, anamghilibu bimaana anamshinda katika mali yake na nini, mke wake. Fala yastati'u ad-dha'ifu an yatakallam, mnyonge hawezi kusema kitu. Mtu anachukuliwa mke wake mtu mali yake inachukuliwa, hakuna kuongea Sheikh. Tuko pamoja? Bainama dhaifu la yastati'u an yadkhula ala alqawi, lakini ule mnyonge sasa nani jamaa? Hawezi kuingia kwa mwenye nguvu, hawezi kuingia. Mwenye nguvu ndo anaweza kuingia, anachukua mali yake. Kama mke wako ni mrembo, ndo anaenda hivyo. La lillahi wa inna ilayhi. Tafadhali ufu Sheikh. Anasema wala an ya'tarida au yarfa'a shakwa, wala hata hawezi kupinga au kuenda kunyanyua mashtaka yake akawapelekea watu wengine. La, kanuni iliyotoka annasu sawasiyatun fi kulli shay. Lakini annasu sawasiyatun fi kulli shay, wanaostafidi watu gani jamaa? Situambiwa hii dhahiri ya hii kilima kizuri sana, lakini kumbe maana ya undani Sheikh mabaya sana. Huwa Muzdiq, huwa ahadul falasifa wal mufakkirin, rajulun thaqafiyun. Anazungumza maneno haya kisha mtu aingie kwa mtu yoyote. Sikiliza bala. Thumma ammatil bilad al mashakil Sheikh, mashakil ikaenea mji kama ule. Mushkil, taabu. Mushkil ni upi? Lianna kulla nasi la turidu an ta'mala, ikafika daraja kila mmoja hataki kufanya kazi. Angalia, sikiliza hiyo bala sasa. Kila mmoja, kwa nini? Lianna kulla man ya'malu la yamliku shay'an, kwa sababu kila mmoja kufanya kazi hamiliki kitu. Leo ngari ametoka kazini, ala sabili almithal, ameenda amepata 500 au shilingi ngapi. Ukija kuna jamaa mwanamume amekaa hapo anakusubiri, leta hiyo shilingi 500. Ndio hapo sahaba anakungoja. Sawa? Anta rajulun nahif, rajulun dhaif, wa dhaifu bana. Kuna jitu la mtu Sheikh amekaa hapo. Sheikh, leta 500 unatoka nao kazini. Sasa ikafika wakati watu wote hawataki kufanya kazi. Kwa nini? Lianna kulla man ya'malu la yamliku shay'an, kwa sababu kila mwenye kufanya kazi hamiliki kitu. Akifika nyumbani anaambiwa leta. Falimadha ya'mal? Sasa kwa nini afanye kazi jamaa ikiwa hali ni hiyo? Si afadhali ukae? Wa ammatis sadiqatu, ikaendelea Sheikh, masala wizi ukaenea.
kila makani, kila sehemu. Wafasada an-nasu kulluhum ajma'una, na watu wote wakaharibika. Kanuni la an-nasu sawasiyatun. Lakini Sheikh anakuambia qarina hadha billadhi sayati. Hebu jaribu sasa kuunganisha, kufanya mukarana, kupima hili na hili, kupima ya hawa walioko katika zama kama ile na Mtume Muhammad. Pima ya Mtume na hawa tumezungumza, si ndio jamaa? Ar-rajulu al-qawiyyu yadkhulu ala ar-rajuli al-dha'if wa ya'khudhu malahu wa nisa'ahu. Ikhatari sana. Sikiliza lakini Mtume Muhammad baada yaqulu lana habibuna al-Mustafa, anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi law sariqat Fatimatu bintu Muhammadin laqata'tu yadaha. Madha? Walladhi nafsi au nafsu Muhammadin biyadi, na hapa na yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad iko kwenye kabla yake ni nani? Allah jalla jalalu. Law sariqat Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, law ataiba Fatima binti Muhammad, bimaana Mtume anasema law ataiba Fatima wangu, sawa jamaa? Laqata'tu yadaha, ningelimkata mkono mimi. Juzi tumesema sema kukatwa ni wapi jamaa? Al-Mi'sam, alaysa kadha? Sasa hebu angalia, jaribu. Ar-rajulu al-qawiyyu jamaa, si ndio? Yadkhulu ala ar-rajuli ad-dha'ifi wa ya'khudhu malahu wa nisa'ahu, au ya'khudhu min malihi wa nisa'ihi, alaysa kadha? ولا يستطيع الضعيف أن يدخل على الرجل القوي ويأخذ من ماله ونسائه، ولا يستطيع أن يرفع شكواه، ولا hawezi kupeleka mashtaka yake kwa watu wengine, kwa sababu ndio kanuni iliyowekwa, الناس سواسية في كل شيء، alaysa kadha? Lakini Mtume anakuambia tena, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi law sariqat Fatimatu bintu Muhammadin laqata'tu yadaha, law ataiba Fatima wangu binti Muhammad, mimi ningemkata mkono. Je, jamaa, hizi akhlaqi ya Mtume na wale yafanana kweli? Ndio tukaambia kabla hatujaeleza sira ya Mtume alizaliwa ipi, kwanza tuone, ili Mtume akija tutajua kuna mtu wa neema amekuja. Kuna mtu ambaye sisi tumhitaji ulimwengu. Ingekuwa shekhe hali kama hiyo, ingekuwa Mtume hangekuja mpaka leo na sisi tungekuwa hivi. Sahaba angekupokonya kila siku wewe, tena sawa awe mke wako awe nani, ingekuwa ni hatari sana. Lakini alikuja kuondosha hayo ni nani jamaa? Sio kushukuriwa huyo. Tusalieni Mtume basi. Imalize na kadhia ya mwisho inshallah. Kadhia ya mwisho, taqdisul akasirati fi biladi Fars, ni kuwatakasa wale makisra, wale wafalme, si ndio? Kuwatakasa vipi? Kuwatakasa kuwaona wao ndio miungu. Wao ndio nani? Fannasu kanat ta'taqidu anna fi dami Kisra hadha daman ilahiyya. Watu walikuwa wanaona kabisa, wanadai na wanaona hivyo, wanaitakidi hivyo kwamba katika mishipa inopita katika kila anotawali, tumesema anaitwa nani? Na ilikuwa zaidi ni ukoo fulani ndio anaotawali, kwamba katika hii mishipa yake inopita katika damu kuna mshipa au kuna damu ya kiumungu. Yule bana kuna ana damu ya kiumungu, na bana anaheshimiwa, anaonekana kama Mungu shekhi. Sawa? Anaonekana wa annahum fawqa al-bashar, na hawa al-akasira makisra, si ndio? Na wao wako juu ya watu wote. Wa fawqa al-qanuni, na wao wako juu ya kanuni, bimaana wako juu ya sheria zote. Kisra hafuati sheria, wanafuata sheria nyingi, lakini yeye yuko juu ya hiyo sheria yenyewe ametunga yeye, atafuata vipi? Sawa jamaa?
kana ar-rajulu idha dakhala ala Kisra. Hebu sikilizeni neema ya Mtume Muhammad. Sikiliza akhlaqi ya hawa ilivyokuwa namna ya hatari. Kana ar-rajulu idha dakhala ala Kisra, ilikuwa mtu akiingia kwenye juu ya Kisra, yani Kisra labda uko katika ile nyumba yake ufalme, ameingia hapo, kharra sajidan ala al-ardh, ule mtu kumuka swa yomsujudia ule Kisra. Namsujudia nani? Fala yaqumu hatta yu'dhana lah, hasimami Sheikh, hayanyui kichwa chake hata kama masaa mawili lisali moja, mpaka apewe idhini, aambiwe hai sasa inyoa kichwa chako, anamsujudia ule Kisra. Sawa? Yawe ni masaa mangapi Sheikh? Amepomoka mtu, ameingia katika ile nyumba ya ufalme wa Kisra, ameingia katika sehemu aliyoko Kisra, anaingia anamsujudia ule Kisra, na hanyanyui kichwa chake mpaka apewe idhini, hai nyanyua kichwa chako. Kwa pamoja jamaa? Wa aqrabu an-nasi ila Kisra hum tabaqatul kuhan, na watu walioko karibu sana na Kisra ilikuwa ni tabaka inayoitwa al-kuhan. Kuhani nani? Au al-kahin alladhi yad'i ilma al-ghaib, yule anaodai ilmu ya ghaib ndio anaitwa kahin. Sawa? Hawa wako karibu. Wal umara wal wizara, na wengine waliokuwa karibu ni maamiri na mawaziri. Lakini sikiliza, hawa ambao wako karibu, si ndio? Kanu yaqifuna ala bu'di 5 amtari, ilikuwa wanasimama mbali na ule Kisra kwa kiasi cha kilomita 5. Kiasi tueni pamoja, kiasi cha nini? Yuko mbali. Na hao ndio wako karibu, tumesema yani yuko mbali kabisa na huyo. Waman adna minhum darajatan, na wengine ambao kwamba uko daraja ya hawa wako chini, yani wako chini na daraja ya hawa, ala bu'di 10 amtari, hawa lazima wawe mbali na ule Kisra kwa kiasi cha kilomita 10. Sawa? Huyu akaribiwi bwana, ni Mungu shekhe. Mmoja sisi. Warusulu, na wale rusul wanaotumilizwa, wanaotumwa nenda peleka barua sehemu fulani nini, kanu yaqifuna ala masafati 15 kilomita. Hawa wanasimama mbali na ule Kisra kwa kiasi cha kilomita 15. Walioko karibu na yeye tumesema kilomita ngapi? 5. Wanaofuata ambao kwamba wa mwisho kabisa angalia, huu ni binadamu kweli? Hebu fikiria wewe, mtu amekusimama huko bwana, fai kunikaribia wewe kwamba wewe ni najisi. Fikirieni hii hali ya ikhwan. Man arada an yadkhula ala Kisra, sasa yoyote mwenye kutaka kuingia juu ya Kisra, Kisra yuko katika nyumba yake ya kiufalme, kasri yake, liyadha ala famihi qit'atan min al-qumash al-abyad ar-raqiqi, ni aweke kwenye mdomo wake kitambara ambayo kwamba nyeusi, kitambara nyepesi nyeupe. Maana yake kwa lugha ya kisasa unaambiwa vaa barakoa, usiingie mdomo wazi hapo kwenye hiyo nyumba. Vaa nini? Kwa nini? Hatta la tulawitha anfasuhu alhadarat almalikiyya ala Kisra, mpaka ile pumzi yake isije ikachafua ile nyumba ya kiufalme. Pumzi Sheikh, isije ikachafua ile sehemu mtakatifu bwana, utachafua kwa pumzi yako. Sasa ukiingia uingie vipi? Umevaa? Tumeelewana jamaa? Kweli jamaa, huu ni binadamu. Lakini nimalize mimi, tuelewe, tuangalie akhlaqi ya hawa, kisha tuangalie akhlaqi ya Mtume Muhammad. Ndio nikaambia Mtume ni neema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakin qarin baina akhlaqi haulai wa baina akhlaqi nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hebu jaribu sasa kulinganisha, kufanya mukarana kati ya akhlaqi ya hawa tuliowataja. Mtu aliyokuwa karibu anakaa na yeye kwa muda, kwa kiasi cha
kwa umbali wa nini jamaa? Ambao kwamba wanafuata hawa, lakini hebu jaribu sasa kulinganisha akhlaqi ya hawa na Mtume Muhammad kana alayhi salatu wassalam. Alikuwa Mtume idha istaqbalahu ar-rajulu, pindi anapomwelekea yeye mtu safahahu, Mtume humpa mkono. Sawa pamoja. Wale wengine, mfalme yuko hapa wa karibu, Sheikh yuko mbali na yeye kwa kiasi cha kilo lakini Mtume, mtu akimwelekea Mtume safahahu, Mtume humpa nini? Mkono. Mafhumu? Mtume humpa mkono hivi. Simama. Kwa moja, Mtume humpa mkono namna hii. Umeelewa? Kisha la yanzi'u yadahu hatta yakuna hadha ar-rajulu yanzi'u. Mtume sallallahu alayhi wasallam haondoshi mkono wake kwa ule mtu mpaka huyu mtu aondoshe mkono wake, lakini Mtume haondoi yeye. Pamoja jamaa? Mtume akimwelekea mtu humpa mkono namna hii. Pamoja? Na kisha akimpa mkono Mtume haondoshi yeye, huyu ndio huondosha Mtume akawa. Subhanallah. Hii ni akhlaqi kubwa sana. Wala yasrifu wajhahu an wajhihi, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokutana na mtu akazungumza hapondoi nini? Uso wake mpaka yule mtu apondoe uso wake. Hata yakuna ar-rajulu huwa alladhi yasrifu, mpaka yule mtu aliyopambana na Mtume yeye ndo aondoshe uso wake, lakini Mtume ayomtizama haondoshe uso wake sallallahu alaihi wasallam. Kana min karami akhlaqi nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa moja katika matukufu na ukarimu wa akhlaqi ya Mtume Muhammad al-insatu. Nini jamaa? Ni kupulika kwa makini, asikiliza ile maneno. Mafhumu? Walistima'u, na kusikiliza. Hapa sio sam'u ni kusikia tu, lakini Mtume husikiliza likulli dhi hajati, kwa kila mwenye haja sallallahu wasallam. Mafhumu jamaa? Sangine anakuja mtoto mdogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume na ule mtoto mdogo humzungumzisha Mtume, humpa visa. Sangine hiyo kisa anaotoa yule kijana, Mtume amesikia kabla hajazaliwa yule kijana, lakini Mtume huungamkia kamsikiliza mpaka malizo yule kijana. Hii akhlaqi wallahi sisi hatuna. Wacha hao, hata sisi Waislamu hatuna. Anasikiliza kwa kijana mdogo kisa ambao kwamba ya salam Mtume kabla hajazaliwa yule kijana, Mtume hajui hiyo kisa. Sina akhlaqi kubwa jamaa. Wa kana alayhi salatu wassalam la yamuddu rijlah, Mtume alikuwa hanyoshi maguu yake bihadharati jalisihi, kwa hadhara ya yule alokana Mtume hanyoshi maguu yake akamwelekezea. Mtume hukunja maguu yake sallallahu wasallam. Pamoja jamaa, Mtume sallallahu hanyoshi miguu mbele ikiwa mbele yake kuna watu wamekaa. Huyu ni Rasulullah Mafhumu? Hata hapa nakumbuka siku moja Imam Shafi alikuwa katika hadhara, alikuwa taaban, maguu ya muuma, basi akanyosha miguu. Akaja jitu la mtu amevaa kilemba mzuri, tumeona shekhe mkubwa mashaallah. Imam Shafi alikuwa ni mgonjwa, akakunja yale maguu kwa sababu asili alikuwa mbele ya wanafunzi wake na wanaelewa dharura ya Imam Shafi. Mafhumu? Sasa Imamu akamuuliza Imam Shafi, je, sisi tukifunga tufuturu wakati gani? Imam Shafi akamwambia jua likizama. Jua likifanya nini? Akamwambia Imam, na isipozama. Tunaelewana hiyo lugha? Imam Shafi akaona huyu jamaa halimu. Yaani mimi nimemwona mtu mkubwa mpaka nikakunja maguu.
Akamwambia ngoja kwanza ninyoshe miguu yangu. Nimekuja je kwa ajili yako wewe? Unaniuliza sasa hivi sipozama. Jamaa kuna wakati jua halizame. Umeelewa? Unajua kuna masala mengine au asila zingine haina maana. Tutafuturu gani jua likizama? Umepewa jibu, haisipozama. Umesikia na nani jua halizami jamaa? Na alikuwa asili, basi mama akamwambia ngoja kwanza. Namuona shekhe mkubwa huyu, kumbe hali ni hivi. Sasa wengine waweza kumuona jitu amenipamba, amevaa kilemba, mwili mkubwa, lakini debe la mtu hakuna kitu. Tusomeni inshallah. Kwanza mimi, sawa? Wakana alayhi salatu wassalam, alikuwa nani jamaa? La yamuddu rijlahu, anyoshi nini? Bihadarati jalisihi, kwa hadhara ya yule alokana yeye. Walam yakun ahadun yukallimuhu illa aqbala ilayhi biwajhihi. Na hii tushasema hakuna yoyote atamzungumzisha mtume ila mtume atamwelekea yeye mzima, amwelekea yule mtu. Tukasema hata kama ni nani jamaa, labda kisa kama nilivyosema, mtume amesikia kitambo, lakini hivyo hivyo yuko makini wamsikiliza, yomwangalia yule mtume. Tumsalieni mtume. Inshallah mpaka hapa tumependa kutosheka. Sasa sehemu tulobakisha inshallah ni sehemu mbili, kisha itakuwa tunaingia vizuri katika sira. Sehemu twende pamoja. Sisi tumeeleza ad-dawlatu ar-rumaniya. Na tumeeleza ad-dawlatu al-farisiyya pia tumeeleza, si ndio? Sehemu ilobaki inshallah, je, sehemu alozaliwa mtume, kabila lake la Waarabu, na wao walikuwa na akhlaqi gani? Tumeona Warumi, si ndio? Tumeona Wafursi. Je, hao Waarabu na wao walikuwa na akhlaqi gani kabla ya kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha tutamaliza na sehemu ya mwisho kabisa, itakuwa tunaingia katika sira yake. Limadha bu'itha an-nabiy fi jazirati al-arabi? Kwa nini mtume ametumilizwa katika kisiwa cha Kiarabu? Kwa nini asitumilizwe Fursi, asitumilizwe katika sehemu ya Warumi? Akazawa katika jaziratul arabia, na vile vile akatumilizwa katika jaziratul arabia. Mafhumu? Hiyo ndio sehemu ya mwisho tutamaliza, kisha ndio tutaingia katika sira yake inshallah. Mungu atupatie baraka ya hii kikao, atupatie baraka ya mwenye kikao. Sisi ni wanafunzi, ana kadhalika min at-talaba inshallah. Mungu atupatie futuha al-arifin, jahi khair al-anbiya wal mursalin. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.